Ina maana kama vile tunakuombea na Mwenyezi Mungu kapitisha hukumu yake. Allahu Akbar. Hii ni safari ya mwisho ya kwenda kumpumzisha binti mdogo Shadia Ibrahim aliyeaga dunia usiku wa Januari 27 mwaka 2023 mara baada ya kushindwa kuhimili kipigo kutoka kwa baba yake mzazi Ibrahim Molel, mkazi wa Matejo katika kata Sakina hapa jijini Arusha, kwa kuelezwa kuwa Shadia alichelewa kurudi nyumbani siku hiyo baada ya kwenda kununua mboga za majani sokoni. Na leo Januari 30 mwaka 2023, Daily News Digital imefika hapa nyumbani kwa kina Shadia, ambapo umati wa watu umejitokeza kwa ajili ya kwenda kumpumzisha binti huyu Shadia. Lakini pia viongozi wa kata, hatutaishia hapa, tuwe wawazi tu wa kweli. Tutasimamia swala hili toka lipotokea, tulikuwa pamoja paka tutaona mwisho wake ni utaishiaje. Pale shuleni alikuwa anajulikana kama Dr. Mariam. Nadhani watu mnamfahamu Dr. Mariam, yule daktari wa ACC wa watoto. Yule mtoto alikuwa na ndoto za kuwa daktari. Mpaka ilifikia walimu wote wanamuita kwamba yeye ni daktari. Kwa hiyo tumepoteza mtu muhimu sana kwa hapo baadaye.